Watukufu tumwezini na mkaribu Harumwali Gazeti Lanyo. Habari muhimu leo ihusu maji ya Tsolimba Omeso. Mazao mono leo amba bahari kaujo swafi be ujonvani prefekturi itoa zindadi za maluja ya toka Omeso. Iparuhana amba rangu alfajiri 4h du matin ibahari itoheya taipare meterane na ujonze na tongo de uyoyo. Pevu itoka Omeso itoengedza maluja ya tovirea metera moja. Rangu 4h ya ujoni, yani saa ya 10 ya ujoni ta saa ya 12, zibarji zitoziwa na zilera za avyo, tena zitogaudziwa. Wenye msafiri wao mtojua muhire shirika za ndege, mujue za habari harumwa ishanza ya aeroporo. Wanyu tena mbulona wanawatiti na mkehashiri kamusi wahensi weke karibu na ibahari. Na Republika ya Basani Kulu Saidasani wa yeye komanda wande wa STM asireleza helwa tufanya wa meso. Uvinga barji leo kayaka nziro wala kasi nziro kana maji helilu wabu mazara ku raporu para mba maji ye ata yana mneyo awi de bordi monapavi armoi piste mabali magarizi diyo mba wa hii beka kayatambi shanga leo kafuta mbutu kabiti. Leo watu wa ringa ubarji suona nuri ya normali nuri skupia mba watu kawa wengi mba wengi wala kawa vungu mba wabungu wa muhalasi bie ya nuri kwa mda bituji wa mtakana shangavu mba wabamu na ubarji na maji tulimba na wata wasili hazini ti tingia tingalia i meteo hotordo leo mba itoka jeje mba ya mulimba. Mais quand j'ai dit que Tingalia, tu vois, bon, il n'y a pas, comme d'habitude, les paraos, la carte. Avu wa yumurea wibahari mtu para nafasi meso mwende mwatembe mwini na iti lijumba la matembe zila Centre West chianziani randone mwiso wa mfumonu hadzina la uzuri wa mwendo. Wakazi watulaikua wandaone uzurunu mwini na malavuni na zasadia. Naringalima sana mwesha lima Shafika Salimku na Sadira Zafitenu wafanya harumwa randone. Uzuri wa mwendo uzivao shabaha wa uo na uzuri wa skoto na koto za ihari ya ishisiwa ya maore, hamindu na habisikleti. Hula wa mtangamuji atumani momo kafanya atalira mbili za mwendo. Hautaratibu une maza awasuli harumu wa mtanga wa sohoa. Zeni tamponu stadi mtangamuji, teren bulu ni mtangamuji. Zeno mbangati alo, malamisi zanaka yani bungu, yenisi bungu, ndaka mzutu. Après zenomba malansi usine sabun faela kama en commune mtsangamuji après ndelomba cascade sulu nanunga tsingoni nde nespikiru nyani patrimoine ni maore nyani mkiri tsingoni boka yo zenomba ruveni ni dzutsu la plage soa. Hautaratibu wa jau de bili atahua afanye randone ini behanzia za bisikleti wayo venza ashombo ini dema na wae na wanyahe wajiviwa urenga fufu vani. Zenomba kumbani, zenomba gomeni, nomba ani uruveni ani mroni mbamana, aprena nunga suhua, atana vinpoka la plage suhua. Mamalanga Dzoyangina yafanyishia harumu wa mtanga wa sohoa. Sohoa misi aktivite maru kuone mba uloreu mahita kabarini kulturi, mahita hani kimaore, mahita environnement kuwa mba reu hului respekte inu tanulu, iro sofi nyantihi ra natona yetu. Ne kaka mwapara ushabaha mwandra mfumo ntia lewo, meso mfumo vili mtopara mwarenge fufu, randone isahandi sasa ya handra Mtanga Beach. Awasa narkabili harmolda gulapari, ministri za tiza shifaranta za wenze, wazira Nick Girardin kwele zazi markesto rumilo mwaha ujao, harmozi tiza faranta zini, markezini kasto engedzewa maelezo zaidi ya Abdullah Damala. Uangusa maisha ya wafaransa wa aina albahari, uvidza zisiwa, urengeza makazi au buwazihazi, zindo zimuhimu za likasha la wizara wafaransa ya wenze mwahalfu mbili wa shirin. Markeza para laki mbili wa nusu za euro. Uangusa maisha ya wafaransa wa wenze milioni 880 ya uunda zombo za shisporu, zibandari au zilikoli. Inu jitihadi ya kasidi ya fanyishiha, hawunga mhono serikali ya msomo
Jirundwe zilikoli, ile pare hamfano Guyani au Maore, u artimize wahadi raorenga mkabalao. Kanuni ya vili de uunga mhono ziti wizo wizo kiasi ya milioni 20 za euro za ujoti ya mada zihazi harma zikomuni. Harma bijeyo vatongo shinra za ingedzeha Guyani na Maore. Tongiararu de makazi milioni 140 za euro de storumiwao. Na kula mtu atahao awahinyumba ato paramsada mkabalao wao. Kanuni ya nne de ukingia mipango ya hazi laki moja wa nusu za euro la tete stofunguziwa za entreprise, misomo itueshime, watu wakopeshe, kula mtu ashinda tzunguhe. Siba sibe esema majeshi, vutoka watu 35 madomana watu rengwa wazini. Sibenze wajawa mba kula harmala kazera majeshi, vuke psikologu. Martinique vwa, Guadeloupe vwa, La Réunion vwa, bentumenta mba zerande pi harma mkabala. Likasha la Faransa ya vunzi ilitotokelezewa mwezi 28 wa Oktobru mbele za shikao ya sharia, hivyo mwezi 6 wa Novembru mbele za baraza la mawakala, rahengalia inu kiasi ya tunda 14 za IBJ pia ya Faransa. Harmua wani wakazi wati za Faransa za wenze wengi de wasikitia rangura isi wa idaula wahali Jacques Chirac ya fariki, jana waka harmua wantu wakondo mtukuza, harmua lijumba la Elize, wengine wao wako mnahana, wako nahana tena hili avenzao ziti za Faransa za bwenze zini. Abdullah Damala tena tafasiro tongozi. Wakazi wa Paris wajaha wengi harma nyumba ya Elize, wako joka tibutongo, ombeleshe uzo Jacques Chirac. Mengoni mwao wana wa Faransa ya bwenze, ijomba Jacques Chirac kwa hivenza. Tumuambia marahaba, mana akobenza Faransa ya bunze akarangwa mba wa Faransa pia sawa kavu Faransa wa bunze kavu Faransa wa Faransa mnofu moindre qu'un français de métropole si jamba unu akobenza sawa Faransa ya bunze hako safiri mkabale ya hopia akolatima kemfano jula marais la meri wa jau vulishwa buku watu wa jakatibu tongo zao. Eugène Cran afanya hazi na Jacques Chirac wakati ya kamera wa Paris. Neka mtuka kwa mwezi au kako mrongoza kako jibiwa. Ako pushia watu aja hadisi na wao haa karto mdela. Unu mtuka kwa mwezi safi Faransa. Mkabala wangine Paris nyumba ya mwisi wa Jacques Chirac. Ernest Uketi Muraunu na wae kamdela raisi. Viaje handa na vote baola hume sim vote de Chirac. Unu mtrahe mgali atu mtrako jivwa na waika mu mtrako taha mpushi. Ah, yo safi tunga kusha ngidza. Siba sibe aketi banuta zuzi vwa fariki. Wapu salatia. Pia mikabala yu itobula tanfumo vili, ivo mfumoraru, daula leto mtukuzao raisi mzamani. Narmalize ilgazeti na habari ya usu malangazo ya kupa ya Europa ya volleyball, jana wa Faransa wa Remoa Zengwe na ishama ya Serbi, maori harmo ya mashindano ya limenguni ya basket ishama ya Faransa kayashinda ya virazi demi-final. Meso i Serbi itupara wangazizi wa Sloveni harmo ya final wa Faransa wao ilazimu wa shinde i Polonyo. Neka wataha imedai ya shaba. Levan Derbalol gazetlini, marahaba avu mwardunga, artoparana na mahabari yangina meso tena, ukumwema.